Ng'ombe oye! Sasa tumepiga raundi ya pili. Sabasaba ni raundi ya pili. Tulianza wakati ule raundi ya kwanza, sasa tuko raundi ya pili. Na hii raundi ya pili tunataka tusanye sahihi 10,000 milioni 10. Sakaya aende wapi? Sakaya aende wapi? Na wana polisi wako hapo. Iko bei tofauti ya unga ya polisi na sisi. Ile tabu nyinyi mnapitia ndio haya tabu wanapitia. Sasa mimi mfanye vizuri kulinda sisi na kulinda wananchi. Nyinyi polisi msichume kiaka kwa sababu ya kiaka sisi ndio tunanunua. Ndio. Kwa hiyo wananchi, sisi tutaendelea kupigania nyinyi mpaka bei ya chakula ishuke chini.